Ebana ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukatana shoka, mchezo kiomeza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni mchezo wa ligi kusoka ya Tanzania Bara kwa msimu 2023-24, ambapo hivi sasa tukua tunaendelea kushuhudia vilabu mbali mbali vikizidi sana kupambana na huku vikiwa vinahitaji kuweza kufikia yale malengo ambayo wakiwa wameweza kujiwekea. Na moja kwa moja mchezo leo ni mchezo wa kibabe sana kutokea kwenye uwanja wa sisemu Mkwakwani jijini Tanga, kati ya Coastal Union zidi ya Simba Sports Club, mara baada ya kuweza kushuhudia Simba Sports Club kuweza kutoka kujeruhiwa kwa kuweza kupoteza zidi ya Tanzania Prisons, ambapo mchezo huu tuliweza kushuhudia Simba Sports Club wakipoteza mechi kwa kufungwa magoli mawili kwa moja. Na hadi hivi sasa leo hii wakiwa na kibarua kizito zaidi zidi ya Coastal Union, ambapo wao wapo kwenye uwanja wao wa nyumbani pale jijini Tanga kwenye uwanja wa Mkwakwani. Je, ni kipi kitatokea hasa kwenye mechi hii ya leo? Ni Coastal Union watafanikiwa kupata ushindi ama ni Simba Sports Club watafanikiwa kufuta machozi wa shabiki zao wa Simba kwa kuweza kupata ushindi leo hii na kuweza kuendelea kusaka zile alama tatu zaidi katika mechi mbalimbali? Basi tuseme kwamba dakika 90 ndio mwamuzi wa mchezo huo wa kibabe sana, ambapo hivi sasa mechi hiyo imekwisha kufanikiwa kwanza kwa kasi kubwa, lakini pia ikiwa inaendelea kwa kasi kubwa sana, pigeni nyingi, lakini pia hata zile kosa nazo zimekuwa ni nyingi sana. Lakini pia tukitazama kupande wa nafasi zote zilizopo timu zote mbili, tukianza na wenyeji mchezo ambao Coastal Union. Coastal Union hadi hivi sasa ni miongoni mwa timu ambazo tunaona zikiwa na ushindani mkubwa sana, ambapo hadi hivi sasa wapo kwenye nafasi ya 4 wakicheza mechi takribani 19, mechi 19 saba wakishinda mechi 6, kidro mechi 6 wakipoteza alama 27 wakifanikiwa kuvuna, na kama atashinda leo hii watakuwa na alama takribani 30 za kikamilifu zaidi. Lakini kwa upande wa Simba Sports Club wapo kwenye nafasi ya 3 wakicheza mechi 16, mechi 11 wakishinda, mechi 3 wakidro, mechi 2 wakipoteza alama 36 wakivuna, na kama atashinda watakuwa na alama takribani 39 za kikamilifu zaidi. Na hii ni NBC Premier Soccer League kwa msimu 2023-24. Kikubwa tuweze kusubiria na mengi sana tutashuhudia hasa mara baada ya kuweza kumalizika ndani ya dakika 90 za mechi hii. Tutarushia matokeo yote kuhusiana na mechi hii ya kibabe sana kati ya Coastal Union zidi ya Simba Sports Club. Asanteni kwa harini, bye.